licha ya ile chakula ambayo tunakula kwa ajili ya kupatia miili hii nguvu za kuishi, kuna neno la Mungu ambayo ni chakula cha kiroho kwa mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani akikua atamtukuza Mungu wakati uko ndani ya mwili, kabla mwili haujarudi mavumbini, mahali ambapo uliweza kutwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba nipate mkalimani, na kwa sababu ya mkalimani nitaenda na spidi ya hali ya juu sana. Katika dakika chache nitakuwa nimemaliza, na tutaweza kuingia katika program ile nyingine, na tutaweza kuendelea mpaka tumalizie, na tumalizie kwa wakati mzuri. Amen. Ningependa tuangalie two portions of scripture. Nenda tukasisie maandiko kudukili Katika kitabu cha Danieli, ibukuni ya Danieli, na katika kitabu cha Ufunuo. na ibukuni ya Bwana. Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho kimejaa unabii. Ibuku ya Danieli ni ibuku yusita mawadhani. Ni kitabu ambacho kiko katika Agano la Kale, Ni ibuku ila yote ya ni mkuu, na mambo ambayo yalitabiriwa na maundu alabadhaniwe yanakuja kutimia. mayuka kuyania. Baadhi yake yametimia Amwamba ambone mayaniye na mengine yatatimia. na ange nimekuyania. Na katika kitabu cha Ufunuo Na tendo ibuku ya Bwana ambacho kiko katika Agano Jipya, kila kindi ni watia ni na umwe, ambacho ni kitabu cha mwisho na kila ni ibuku ya mudia kulingana na vile vitabu za Biblia zimepangwa, otondu mabuku ma Biblia mabangetu imejaa unabii wa mambo ambayo yatatokea suswete mawadhani ma undu maundu makedhiwa katika muda ambao sio mrefu. itina waipinda ite yasa. Ningependa kuangalia Danieli, Nenda tukasisi ibuku ya Danieli sura hiyo ya 12, kilunguni kiuche ya 14 mstari huo wa 2 na wa 3, na muthea wa keli na wa katatu, na tutaenda kubarikiwa. na nitwa thuma pamwe. Maandiko yanasema wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi yao kwa uzima wa milele, wengine kwa aibu na kudharauliwa milele. Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, na wale ambao huongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sura hiyo ya 14 mstari huo wa 13, Ufunuo. Ubonyo. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wapao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Tuombe. Tubonyi. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, Asa witu na ngawe witu sifa na Yesu. ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetujalia kwa ajili ya kusikia neno lako. Utunge ubelu ndo ayanayo tunenga kuyo ndeto yaku. Bwana, neno lako ni mkate wa uzima. Mwe ndeto yaku ni ndeto ya dhai. Neno lako ni mkate, ni upanga ukatao kuwili. Ndeto yaku ni upimulo kata kundu uti la kundu pele. Inagawanya nafsi na roho. Yana shangona beba. Inagawanya mifupa na mafuta. Yana sema bindu na mudungo. Bwana, neno lako Mwe ndeto yaku ni silaha. ne muyo wakao. Neno lako Ndeto yaku ni inaumba. ne yumba. Neno lako ni Mungu mwenyewe. Ndeto yaku ni ngai mwene. Bwana, ninaomba hiyo neno Mwe ni boya ndeto Yesu. ikalete uzima, Eka ete dhai.
thayo katika kila mmoja ambaye ako mahali hapa. neno kila mwe banone ba Hiyo neno ikaleta mabadiliko tesikate walioko katika hafla hii. neno atadeke Neno hilo Bwana ikaleta uponyaji tesikate wose katika maisha ya mtu. neno adaiwamo Hiyo neno ikaleta amani tesikate mowo kwa mahali ambapo kuna amani. kula kutela mowo Na Bwana hiyo neno na mwe indetesi ikaleta mwelekeo kate moloto kwa watu wako ambao wamepotea, kwandu makola maite wakapate njia, makakwate nzia kwa maana hiyo neno nekwili andetesi ni njia, nzia ni kweli ne uwo na ni uzima. na ni thayo Asante Mfalme, ne mubemwe nitumie kama chombo mbeta moyo pamoja na mkalimani wangu, na sifa na utukufu na nda Yesu Bwana sitaenda kukurudia, sika usiopea na ni katika jina la Yesu ni sifa ya Yesu aliye Bwana na mkombozi, tuomba na kuamini ndio kushukuru. mutangi witu twabatekia Pigia Yesu makofi. ndio Yesu moko masio Haleluya, tupigie Yesu makofi vizuri. ndio Yesu moko masio Nataka kumshukuru Mungu ndio tunga ngaimu mea kwa sababu ya kutupatia nafasi hii nundo tunega yanda ji kwa ajili ya kusikia neno lake, kondo apiwa ndeta yake kwa ajili ya kila ambacho kilitendeka. kondo akila kinene iwe Mungu ambaye aliumba mwendee kayula wambie mwende aliweza kumchukua nunda mosie hii jadi. chadike Ni yeye ameipana. ni chadike ngayo itania Bwana Yesu asifiwe. amen Wakati mwingine tunaweza kuwa tueleweki mapinda baidu tonenda tutaleka sisi ambao ni wahubiri, ide atabanya kwa maana neno la Mungu nundu ndeto ya ngai kulingana vile imesema kulingana nundu ya ite ndivyo tunahubiri, ndivyo tunahubiri. niko tutabandasia Na wakati mwingine hiyo neno tunaona kana kwamba ni kama inaenda kando, na mapindange tena ndeto suko ikudio te lakini haendi kando. lakini tenda ote Mungu huwa ananena nasi. kayenda waendana na ito Mungu ambaye aliumba mwendee kayula wambie mwende akampa kuendelea na akakuwa, akasoma, akaingia kanisani, akaanza taaluma ambayo alikuwa nayo, na akafikia kiwango cha kuacha maisha haya. na amunenda kuikala thayo nandi kanisani naendo na maisha lona inamo Mipango hiyo yote ilikuwa ya Mungu. mipango isiyo nena yo yanga Mungu hutupa nafasi ya kuwa hapa duniani. kaya tunenga mwana pile wayo luande Unazaliwa, unakuja hapa duniani, uishewa tuka kuyu luande na baada ya kuja hapa na duniani tina kuka kuyu luande unahubiriwa wakati umejua ule ukweli wa mambo, uitabwa ubo musela wa mama ugo na unapewa nafasi ya kukata kauli, no inengwa pinda ya kuika udhubi na ukitaka unaokoka, ukitaka unakataa wokovu. wenda uitangi wala wenda uweleo tangi Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni lazima kitokee. lakini peki nukimune cha lazima Ni lazima siku moja uondoke katika dunia hii, nongi namu za jobu kauma yuruande kwa maana sisi ni wasafiri. nundu wapindi initu ya dimachalo We are sojourners. initu ya dimachalo We are here for a season. tuyopakwa kabinda Na ni lazima siku moja tuondoke, na nongi na kabinda kabitu kauma waluande tuwe sisi ni watoto, tuko wazima, tuwe wazee, tuishanda kana tuyaima kana tuyatumia tutaenda. nitukadhi Hata kama tutaenda kwa njia gani, onaenda tukadhi kwa nzayema lakini tutaondoka, lakini nitukadhi kwa maana hapa sio kwetu. nikweli abate kwito Dunia hii sio kwetu. nimuti yito Sisi ni wasafiri hapa, initu ya dimachalo tukienda mahali ambapo Mungu aliweza kutuandalia. kuendeta malanga iwatuse Na kwa sababu ya madhara ya dhambi, na nundu wa kwa sababu ya madhara ya dhambi, kwa sababu ya repercussions za dhambi, nundu wa maugala maeta wadi nai Mungu aliweza kutengeneza jehanamu, kaidu wa service yeye mwaki na jehanamu itaenda shetani na malaika wake na wale ambao waliweza kukosa kutii neno la Mungu. na satani na amba alaika bake na alama nilikuwa ndeto angaidu wa makaiya ni mwaki. Haleluya, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Kaude nana asiati tuko na nafasi nzuri watu wa sehemu hii tuinapindesha ndo makeshio kwa ajili ya kusikia neno la Mungu kaudu wapiwa ndeto ya ngai kupitia kwa mwendee. silamala pia mwende Kama mwendee angeaga keka mwende na nekwa na hatungeweza kuja hapa siku ya leo, kuinda tunoa toka ba umumbe kama tungeitwa na mnee kada tunetu wene munere
tukuje hapa tukena siku hii ya leo, umembe sijui ni wangapi wangekuja hapa. desini mela talama tondokana Wangekuja hapa. pasha undokana Wale ambao wametoka Nairobi wangefika hapa. alama umeti ngumi maendamoka Hata mimi labda nisingepatikana. onakwenda ukende dokwisaonekana Na wale wengine hawangepatikana. na lanyo na dokwisaonekana. Haleluya. Amen. Lakini Mungu ametupa nafasi Lakini ngaya tunenga ibinda ya kuwa katika hafla hii ambayo yeye mwenyewe ameitana na ameipanga. ya kweli watabeni kila mwana pangie na etala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliye karibu na wewe ni Mungu amepanga. Eyola kunenga upangie Ni tabi. Mungu ambaye amepanga hafla hii. Nenga upangie Na tabi. ndio maana baada ya kupanga akatuweka mzigo kwa ajili ya kufanya yale ambayo tuliyoweza kuyafanya, ndiposa tuweze kuboresha mipango ya mazishi ya Alice Mwende. Na hicho kitu ni itina kupanga leki ya muhiyo mbinu wangoshi tuni kada tupange matiko mama Mwende. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niwaambie watu wa sehemu hii ya Bulwe, Nendani mutabia numa kiliyokita Bulweni. watu wa Ngurune, watu wa Mwani, Aduma ngune na aduma buwane. watu ambao ni wa Nairobi Aduwala mumete yobi. na wengine ambao wametoka maeneo mengine Na ambayo ala mumete simetaja. iliyoshika mabakanga nyonena weta. Nataka niseme ya kwamba Nendana shati. nyinyi mmebarikiwa, Iyo mweyadime. kwa maana mmekuja hapa Nondo ni moki ya ba. tukisindikiza dada yetu, Tutuma shamwito ya wito. tukimrudisha mavumbini Nemo tonga mulanga. mahali ambapo alitwaliwa. Alawa mwana waumie. Hata wewe utasikia neno, Ona kuno iwandato. ni lazima usikie neno, Na lazima wewe kwa ndato. maana hii neno Nondo wapila dato ino. ni ya wale ambao wako hai, Ndato ya lamedai. ni ya wale ambao wako hai, Ni ya lamedai. wale ambao wamekufa Alama pia. hawahitaji neno, Makwenda ndato. kwa maana walipewa Mungu wakati kama nenguwe pia. wa kusikia neno, Yapo iwandato. kukata kauli, Wakutwa. walipewa Kama nafasi nenguwe pinda. kama vile umepewa nafasi. Ondo wanengetwe Hii pia. nafasi usiichezee. Ondo kama Bwana pia. Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana Nondo wapinwa. soon and very soon Ometuke na we are metuke. going to see the King. Netuenda mefana Soon and mfuke. very soon Ometuke. Jesus is coming. Yesu na unekoka. Jesus is coming. Yesu na unekoka. Yesu anarudi. Yesu na unekoka. Alisema atarudi Anaisha na unekoka. wakati na majira Na ipinda. ambayo alitangaza, Ila watangashie. mambo ambayo alitangaza. Ondola wadhanie. Tumeshuhudia mengi Mungu yakitendeka. wame tabalikika. Danieli aliweza kusema, Daniel yaishati. Mungu aliweka neno ndani yake, Kai akienda tonde wa akamwambia katika siku za mwisho. Hapo milangani ya muminokelio. Haleluya. Amen. Mikaeli akasimama, Mikaeli akaungama. Mikaeli akasimama. Mikaeli akaungama. Huo ni wakati gani ambao Mikaeli atasimama? Mbinda yupa yu Mikaeli ukaungama. Huo utakuwa ni wakati ambao ni wa hukumu, Ekendea ni binda ya usilelo. ni wakati ambao Ekendea ni binda. watu ambao walikufa Adwalama pia. na wakazikwa Na mafikwa. na wengine wakaliwa na wanyama, Nange mawani damo. hao watatoka Asuma kaumba. mavumbini, Makaumba ketone. watatoka mahali ambapo waliweza kumezwa, Makaumbia kulama belilwa. na baada ya kutoka kule Netina kuma kuu. wataweza kutokea mbele za Mungu. Makaumbila mewangai. Ndio maana maandiko yanasema Nisho kutime maandiko mea shati. wale ambao wamelala katika mavumbi, Alama kombia ketone. baadhi yao Amwemo. watafufuka Asuma kabayuka. wakielekea uzimani, Kelekele mayuno watene na na tene. wengine Na wenge. wataelekea katika kudharauliwa Kelekele kusonoka. na aibu ya milele. Na kuwekewa kwa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Danieli alisema hayo Daniel yaisha. akiongozwa na Roho wa Bwana. Atongolo ni mawangai. Haleluya. Amen. Kama vile mwenda tutamrudisha pale Okandu mwendetu wa mutunga kitone. wakati huo ambao Danieli alisema Epinda ye Daniel wawetie. yeye atatoka mavumbini, We akaumba kitone. na kama alikufa akiwa ndani ya Bwana Na kende akuye endini wa mwiyali. atafufuka Akabayuka. akielekea uzimani. Kelekele mayuno watene na tene. Kama alikufa akiwa mwenye dhambi Kende anapia mwana nae. atafufuka Akabayuka. akielekea katika aibu Kelekele ndini wa na tene. kudharauliwa. Na kubudwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hayo yatatendeka kwa wote. Na asumba kekeka kwa one. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen.
isipokuwa wale ambao watapatikana ate alama ka kichwa ni Yesu wakati atatokea mawinguni. maka kichwa ni Yesu la kaumbela ya Wale ambao watakuwa wanaishi wakati Yesu atakaporudi. alama ka kichwa meza yubidani la Yesu kende Watakuwa wamebahatika. asuma kende la watu mono Kwa maana hawatalala ndugu mavulini. waje maika kama kitone Watafanya kungeuzwa. maka kita kwa liyo Kinachini na maana. neno wakabina kamogo They will be transformed. maka liolwa They will be transformed. maka binduwa Hallelujah. amen Hawa hawataonja mauti. asuma ika samaki kuwa Hawataonja mauti. maika samaki kuwa Biblia inasema kwamba hadi kwa biashara kitabu cha Ufunuo Epuku ni abwali hiyo sura ya 14 kalunguni cha 13 roho wa 13 na mwenyewe wa 13 inasema wamebarikiwa watu ambao wanakufa katika Bwana. maandiko yameshani hadi kwa alama kusamehe Are the dead who die in the Lord. kwa mwali kwa alama kusamehe wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu ambao wamebarikiwa. Kuna ambao hawajabarikiwa. Kaipenda kwa hadi na gemete hadi Kuna watu ambao wamebarikiwa. kwenda kwa hadi Watu ambao wamebarikiwa kwa la hadi ni watu ambao walikufa wakiwa ndani ya Bwana. kwa alama pia Ni wale ambao waliokoka. alama tange Ambao walisikia injili alama wewe kama hii ambayo ninawatangazia. hapo kama jambo Wale ambao walisikia injili alama wewe na wakakata kauli, na batwa wakaamua kuokoka, hapo kutangwa wakaamua kuacha dhambi, hapo kutia wakaacha mienendo yao miovu. pata mbele ya Mungu Hao ndio watu ambao wamebarikiwa. shule bako ala hadi Ukifa ukiwa ndani ya Bwana wapewe ndani wa mwili umebarikiwa. Amen. Blessed are the dead in the Lord. Hadi ndani ya palama kushadini wa mwili. Yes, nataiwe. Amen. Yele makuna kunia na kwa kusadini wa mwili. Aliye karibu na wao wamebarikiwa wafu wanaokufa ndani ya Bwana. Na wale makusabini wa mwili. Na wale ambao wanakufa wakiwa hawako ndani ya Mungu. Wako namna gani? Maili hata. Wako namna gani? Maili hata. They are cast. Asune umanie. Opposite of blessing is a curse. Kinyume cha kuadhiwa. Ni kuumbaniwa. Amen. Amen. They are cast. Ne umanie. Wakati umekufa ukiwa huko ndani ya Bwana, Ebindala wako ndani wa mwili. you are cast. Wende arumu umanie. Amen. Amen. Na tunakuja kuzika mtu ambaye amelaaniwa. Na tuyuka tuendika mundu muumanie. Lakini tunashukuru Mungu wa ubiri. Lakini tutungi anga ipo vya ile atawaja. Kwa sababu tunapata forum. Nundu ni tukwata mabuso. Tunatangaza crusades. Tuitangaza makrusedi. Lakini watu wachache wanakuja. Lakini watu wa Mungu majuka. Hallelujah. Amen. Lakini hii ni crusade ambayo Bwana mwenyewe ametangaza. Lakini emu utawaja kingangano wetu weninga imwene. Wakati kama huu, Epinda talie. tunaweza kusema ni sio season nzuri ya kuzikana. Ni tutanda kwa satima bila basema udhikana. Kwa maana ni wakati ambao uko katikati ya wiki. Nundu ni katikati wa wiki. Na watu upenda sana kuweka mazishi Jumamosi. Nundu aijimenda ike batiko wadandatu. Mahali wakati ambapo watu ambao wanafanya kazi wametoka kazini na wako na nafasi nzuri ya kwenda katika mazishi. Mapindala aijimenda wiyani na matonda puli madikoni. Hallelujah. Amen. Siku ya leo ni siku ya soko. Umundu ni mwadada wa soko. Sultanamu. Ya sultani. Wale ambao walikuwa wanaenda sokoni hawajapata nafasi ya kuja. Alama ya kwenda soko ni matonda wake na maenda kwa tamana wao. Watu ambao walishikana. Penda ndugu kwa talia. Ya kushikana ambako ni kwa kawaida. Kama kukwata na kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hata hivyo, lakini anapokuwa nao umepatikana. Wanopatikanie. Umepatikana na nimepatikana. Nopatikanie na panapatikana. Tuweze kusikia neno la Mungu. Nikada tukaweza tayangai. Ndiposa tuweze kupokea neno ambayo inatoka kwa Mungu katika hii crusade ambayo inaandaliwa na Mungu kupitia kwa mwende. Nikada tukaweza talamide kwanga icha ni kitu mbali wenenga ipo salama ya mwende. Hallelujah. Amen. Nataka niwaambie. Nenda mtabia. Baada ya kufa etula wakukwa maandiko yanasema kwamba kuna hukumu inafuata. Maandiko yameshaka leo silele ni atie.
hukumu inafuata. Usililo do watia. Siku ya hukumu inakuja. Mwadalawa usililo do The kete. day of judgment is coming. Mwadalawa usililo do kete. It's coming very soon. Do kete umituke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na watu watahukumiwa kulingana na mambo ambayo waliyatenda wakiwa hapa duniani. Nando makasilo kulinga na meko la mekebe yuande. Nikienda kumalizia, Nende kuminukilia. mwandishi wa Ufunuo amesema, Mwandiki wa Bwana asante. Matendo yao yanawafuata. Kalame komo makabatia. Matendo yao yatawafuata. Mekomo makabatia. Matendo yako yatakufuata Mekomo kumakakuatia. katika siku ya hukumu. Mwadalawa muminukilia. In the day of judgment, Mwadalawa usililo. your deeds will follow you. Mekomo kumakakuatia. Ulikuwa msharati, Endewe kilalai. usharati utaonekana ukikufuata. Ulalai ukaoneka kuatia. Kama ulikuwa mwenye shoga, kama ulikuwa mshoga, Kambia unaishoga. utafuatwa na ushoga. Ukaoneka wajua ni ushoga. Roho ya ushoga itaonekana kukufuata. Baba wa ushoga ukaoneka kuatia. Kama ulikuwa lesbian, Kambia unai mundubuka wa kwenda na kimwi na kange. utaonekana. Ukaonekana. Haleluya. Amen. Kama ulikuwa mchawi, Kambia umewai. uchawi utaonekana ukikufuata. Wewe ukaoneka kuatia. Kama ulikuwa mwizi, Kambia unaikingei. utaonekana wizi ukikufuata. Ongei ukaonekana kuatia. Na matendo yote ambayo uliyatenda Ambako bondela wekie. yatakufuata. Makakuatia. Yataonekana yakikufuata. Makuonekana makuatia. Nataka niwatangazie watu wa Mungu, Enda mutangaze kama kama ina kitu cha maana Enda pekidu cha basa. kuokoka. Nikutange. Baada ya kuokoka, Kila kutange. unaanza kuishi maisha mema. Wote pekele na Unaanza unaanza. kuishi maisha matakatifu. Wote pekele na unaanza. Unaanza kukaa maisha ambayo yanampendeza Bwana. Wote pekele na unaanza. Wakati tuko hapa duniani, Ela tukulu mwambe. we need to live a godly living lifestyle. Talita pekele na watu ungai. We need to have a godly lifestyle. Talita pekele na watu ungai. Maisha ambayo yanampendeza Bwana. Maisha lama utane liangai. Haleluya. Amen. Injili ambayo tunahubiri, Wapala tutabaya. injili ya kuacha dhambi. Wapala kututa. Tunaenda kanisani wapi? Kule yonda kanisa. Hakuna kanisa ambayo inastahili kuhubiri mambo ya kutenda dhambi. Balipo kanisa lito ataba jabadumai kanae. Hakuna kanisa ambayo inastahili kuhubiri mambo ambayo ni kinyume na mambo ya Mungu. Kanisa lito ataba jabadumai mateko endesa. Kuna watu ambao wanasema kanisa yetu sisi hatuokoki. Kanisa domasha kanisa litu ite tuetangewa. Nataka uingie katika neno la Mungu, niambie ni wapi imesemekana watu wasiokoke. Nenda ulikendetwa liangunda bende baba ita lumakatangewe. Hiyo haya ni mafundisho ya wanadamu. Asuna mabunde sema ubongo. Yakitengenezewa mahali fulani. Basomi wa pando. Lakini nataka nikwambie, Lakini nenda yake. neno la Mungu liko na ukweli wake. Yangaye na wewe ya. Hata ukikataa, Oda wale ya. huo ukweli unasimama. Uwashoka Utasimama mpaka siku ya mwisho. Ukaungama kubika wanadamu ya. Video clips zitatokea. Sinema ikona ndwa. Video clips za mbinguni. Sinema shatune. Kama vile unaona teknolojia imepanda. Otando kwa na teknoloji yokete. Mwanadamu ameona kana kwamba amebuni mambo kadha wa kadha ya kiteknolojia. Na mundu akasau ya maundo mainga munuma kiteknoloji. Our God is the author of technology. Sawi tunaomba mbele ya teknoloji. Hallelujah. Amen. Mambo ya video coverage Mando maa kosa sinema. yalianzishwa na Mungu. Mabilio ni ngai. Kutoka mwanzo. Kumba mabilio ni. Sisi tulianza kuyakumbua majuzi tu. Ile tunaanza yo kumba noyu. Hallelujah. Amen. Wakati huu Ebindane ye. ambao unaona tunahubiri. Ila kwa na tu utabaja. Hapa. Pepa. Kuna video coverage itatokea. Penda video kaumela. Siku ya hukumu. Wanadawa usilela. Hautakuwa na mahali pa kujificha. Hakutambia tona kuibika. Kama umeanza kusinzia. Wanaenda nuku ambasha. Unasinzia bure. Ambasha mama. Maana hiyo neno ni lazima uisikie. Nondo na tasula lazima usikie. Hiyo neno litakuhukumu. Na wewe na tasula yako usilela. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nitatokea pale. Kaumela pau. Nikiwa na brother Mwei. Nenda brother. Na hao wawili wataonekana. Na tabanyama kuonekana. Na hizo video clips. Zitakuwa zinafanywa zoom. Na sinema ishika nena bawa. Zitakuwa zinafanywa zoom. Ikana bawa. Ukifika mahali huko. Wapikewa. Kama wewe ndio unahukumiwa. Kadani wa usilela.
Video nenda bwa bio. Pia Ulisikia? ni wewe. Utasha ni wewe. Unajua huyu mhubiri hapo wakanisa yake. Ndio sema kama jonda wa kanisa hivyo. Nilisikia tu akihubiri. Nenda huyo atabanya. Lakini maneno yake. Lakini ndio shaka. Ndasi ni pensenye. Tunakataza makanisa. Mungu ni kwa matendo ya kanisa ni vitu. Haini mutabie. Wacha niwaambie. Haini mutabie. Wacha niwaambie. Angalia Watu wa Mungu tutahukumiwa. Utabanyo kasile lo. Uhubiri utahukumiwa. Kama utahubiri ukweli wa Mungu. Abema kasile lo. Abema kasile lo. Mapisi watahukumiwa. Hallelujah. Amen. Atabanyo maridini makao makasile lo. Wahubiri wa redeemed watahukumiwa. Onalangi na mazito maasamu no. Hata wengine walio na majina makubwa sana Makasile lo. watahukumiwa. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu kuleta wanauwa ndani. Kwa sababu hakuhubiri neno la kweli. Au kuhubiri neno la Mungu kwa kweli. Ndoto wenye ndoto yangaikwa ugo. Uliweza kuacha maneno mengine. Watia ndoto ingi. Ulikuwa unasoma neno unaruka. Wewe soma maandiko na kila. Unaruka unaendea mengine. Nikana uendelea kuendesha. Hata yale ambayo yanapendeza watu. Uendelea kuendesha yangu. Kanisani kuja watu wengi. Nikana kanisa alikuwa kando ingi. Sadaka nyingi. Upate namba kwa wingi. Sifa ya kwamba uko na kanisa kubwa. Upate nguma kana winando ingi kanisani. Shame on you. Ewe mboni. Shame on you. Shame on you. Ewe mboni. Hallelujah. Amen. We are supposed to preach the naked truth of the gospel. Pale tutawa ya ugo wa ndotangai. Hallelujah. Amen. Na hiyo ndio injili. Na usini wapa mosio. Ukitaka njoo kanisani. Wenda uka kanisani. Ukuja usikie neno la kweli. Waka wedu kese neno ya ugo. Ambaye itakubadilisha. Ndoto lani kwa liola. Ambaye itakuunda. Ndoto lani kusaumia. Uweze kuwa mtu ambaye unapendeza mbele za Mungu. Wedu wa mundu wa kuendesha mbewangali. Hallelujah. Amen. Nataka kusema. Nenda tuungame. Neno ambayo ni ya kubadilisha.